Omudumizi wa polisi mugwanga Martin Okoth chula labude polisi mtundu vya ushenye Badu zemini mjia wina dala mkuruwa nyisa Yukule yonyi wa mateka Bina vyo gide ushenye mkefe gwaliko Okta lagi mtundu vya gwanga vienja uro Mwanyisa wa sirikale Mwini mjia wa Agamenti alimukula mbala polisi gwanga kumanye mbira Nimini mjia wakulo kusawo kuteleza Echipalencha polisi How we are going to operate I want to emphasize with these officers what they should expect from police leadership and what police leadership expects from them so that we lead the institution together. Amukwanu wasime jiroro mulangu atandise ogokulambula police mtubye gwanga ebitali bimo nokubasomesa. Itwe kabanya bushenye twasima IGP biza kushomesa police ya bushenye. Nanaba Abasi mwungi bali kumere batu wa court. Nenga elimu kuinzo kuwanga bivu wako mbete zeyo mwimuli wapato kuwani devu mtu kuwani devu ganja kuwani itaka kuwani devu nevi dala mwenye wa mateko wakala okupo wabili Ocho lorofode mitundi vya wishenya agenze modisti mbalala Asindi na tekeza nga polisi vita inabuzibo Na basila mwado kupa iganyo kujako Abe nyingi na bikulwa Ibe mwa mateka Commission of a crime is not limited to a single faith Any faith can any person belongs to any faith can commit a crime So there's no way if a Muslim commits a crime We say no, there was no crime committed So that's the bottom line Beni Muhoozi ni aliwasi wakisa kide guli ino Rauke DTV